ni maandamano ya wanawake ambao ni wafuasi wa chama cha Jubilee wakimkashifu na kulaani vikali matamshi ya mbunge wa Mbita Millie Odhiambo. Si nyimbo pekee, firimbi zilitumika na wanawake hao wakimkosoa Odhiambo kwa kile wanachokitaja ukosefu wa heshima. Wanawake hao wameapa kumzuia Millie Odhiambo kuingia katika mji wa Nairobi. Nyimbo pamoja na mabango za kumdhihaki Odhiambo kwa kuaibisha wanawake katika jamii kutokana na matusi yake dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta katika bunge la kitaifa walipokuwa akipinga marekebisho ya sheria kuhusu uchaguzi. Walizunguka mji wa Nairobi kuanzia bustani la Uhuru Park na kumalizia katika bunge la kitaifa, ujumbe wao ukiwa mmoja. Hakuna mama anaweza kuwa amezaa na tukane binadamu ama mtoto wake kama hivyo. Sisi tunamwambia huyo Odhiambo ama sijuyo nani, sisi aje apambane na sisi kama kina mama. Yeah, president. Sirika yake. Sisi kama kiongozi wake anamtuma kwenda kutukana na president, hiyo ni tabia Kenya hatutakubali. Na ile tunasema huyo ni mtu anafaa hata asiruhusiwe kusimama kiti ya uongo. Millicent Omanga naye wania wadhifa wa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi amemsuta Odhiambo kwa kushusha hadhi ya wanawake katika jamii. Na hata si president peke yake, president wetu is also amedefile sovereignty ya Kenya yetu. We are talking about the sovereignty of this country. It is about the presidency, not even about the president. Hiyo kiti inafaa iheshimiwe kama kiti. Na pia kama Uhuru kijana wetu, sisi kina mama ndio tumezaa, ndio tunajua. Sidhani amezaa akasikia uchungu ile mama anasikia. Wanawake hao waliojawa na hamaki wameapa kumzuia Millie kuingia jijini Nairobi. So tunakashifu na tutamblock sisi Nairobi hata ingia kama mama. Sisi pali ataonekana ni kuchapwa. Kwa mama pali tutamuona ni tutamtandika. Hata wa mama kutoka Kajiado tutamtandika na mama yetu Millicent. Tumekuja kukataana na hili jambo. Sisi tunataka kumwambia, tunataka kuambia huyo mwanamke Uhuru sio sponsor. Uhuru si sponsor. Na kama anatafuta sponsor sio Uhuru. Jubilee! Jubilee! Uhuru! Waramba! Omanga! Omanga! Wamesema kwamba viongozi sambuli ya Odhiambo ni wale wa kuchangia ghasia za uchaguzi kwenye uchaguzi mkuu ujao wa 2017. Kikao maalum cha bunge kilichoitishwa na spika wa bunge wa kitaifa Justin Muturi kilisitishwa kwa muda hapo jana asubuhi baada ya wabunge wa upinzani kuzua vurugu wakipinga kikao hicho maalum cha kujadili mswada wa marekebisho wa sheria ya uchaguzi ya mwaka 2011 na sheria ya tume huru ya uchaguzi na mipaka ya mwaka 2013. Millie Odhiambo na wabunge wenzake wa upinzani walisema hawatakubali kikao hicho kuendelea kwani inakiuka demokrasia na kanuni za uongozi. Maandamano haya ya wanawake yaliendeshwa vile vile katika kaunti ya Mombasa. Zimesalia siku 230 pekee kwa taifa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2017 mwezi wa Agosti, huku joto la kisiasa likiendelea kushika makali nchini. Uamuzi wenye unasalia kwa mwananchi wa kawaida atakayeshiriki kwa kumchagua kiongozi wake. Je, ni nani atakayeibuka mshindi? Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.